Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment Bosca TV ili uweze kuwa kwanza kupokea na kupata taarifa mbalimbali. Hii ni Bosca TV, Pride of People. Hizo ndo ahadi ambazo zimetoka kwa msemaji na mhamasishaji Antonio Nogas kuelekea kwa Yanga kwamba watulie wana Yanga, msimu unaokuja shughuli itakuwa pevu, wanafanya usajili wa maana. Usajili wa maana sio tatizo. Kuna nakumbuka nilikuwa napita siku moja Twitter, kuna mtu alizungumza kauli moja, ni nani yule alisema mbona akamwambia kuna tofauti, kuna mmoja atakuwa anaimarisha timu, kuna mwingine anajenga timu. Kwa nadhani hata usajili wao uliopita haukuwa mbaya sana, uliwa develop kutoka katika stage moja kwenda kwenye stage nyingine. Issue ni kwamba sasa, je, mtakuwa mmefanya usajili ambao utafika kwenye level ile? That's the issue. Kwa hiyo tuangalie maboresho yao ya msimu yataipeleka wapi timu. Hiyo ndio kitu cha msingi zaidi. Na je, kweli watasajili kulingana na mapungufu ya maeneo waliokuwa nayo? Wameweza ku identify maeneo waliokuwa nayo, matatizo ya maeneo waliokuwa nayo? Edo, nikikuuliza Kalinjoz ameacha pengo? Kalinjoz ameacha pengo. Kwa hivyo linahitajika kuzibika. Yaani wanataka kuanzia hapo, sio? Pale ile eneo anatakiwa. Tena sasa unapata wakati mgumu wakati mwingine kusema kaacha pengo kwa sababu alikuwa chezi mara nyingi. Ndio maana nikakuuliza. Alikuwa anacheza, alikuwa na impact kubwa. Wanahitaji mchezaji wa nafasi hiyo. Na wakati mwingine labda nimwambie job. Mara nyingi mimi nimeikuona mchezaji mmoja anaweza akatoa kwenye timu alafu kila kitu kizima ikabadilika. Yeah. Hata Yanga alikuwa anacheza vizuri miaka fulani, alipofika Kamusoko akaseti tune ya timu nzima. Inatokea una wakati. Unaona kama wachezaji wengine ni out kawaida, lakini unaweza kuchukua wachezaji wawili tu kila kitu kikabadilika katika timu. Sports Arena. Etedo mkindi legendary. Hivi na kukusudia unajua vizuri mpira wa Tanzania. Sasa hivi mpira wa Tanzania unakwenda sehemu, unakwenda chini sana, unashuka. Unashuka wakati Simba na Fiwa Gonsula Fiona. Afkoni tumekwenda baada ya. Wale mabwana nao ndio wanapanda. Unajua zamani ukisikia mkongomani anakuja nchi hii, yakuimba muziki. Anajiunga na bendi fulani. Ukisikia mkongomani, unasikia na mkongomani ameingia huko Kinondoni anapojua hapo na bendi yao. Bendi. Au huja kujiunga na bendi ya muziki. Au madansa. Sasa hivi mko tofauti. Kiamcha jini sikia mkongomani. Kwani kuna mwingine? Mkongomani mwingine hatua hapo. Haya, kuja kucheza timu gani? Bwana. Sasa nini, sisi watu hatujui? Yupo mkongomani mwingine. Wapi sasa? Kwa kama wanne hivi. Katika nchi lakini. Yupo mwingine ile coast Inakuwa kitenge. Tano. Na hapo wengine katika ligi nafikiri. Kwa hiyo sasa huyo anayekuja ni nguvu moja au Daima mbele. Daima mbele au nguvu moja? Yeye anakuja katika ligi hii. Sasa ligi hii wa daima mbele au nyuma mwiko? Yeye anakuja katika ligi hii. Kwenye ligi hii anakuja kucheza katika ligi hii. Kwa hiyo sasa utajua mwenye kama nani daima mbele. Rudi kwenye swali lako la msingi. Unasemaje? Basi huko tuchana nako kwa swali langu la kimziki. Laki msingi. Ana cha asubuhi ujue. Asubuhi. Cha asubuhi umepata cha asubuhi. Najua timu ikiwa ina wachezaji wengi wazuri, ushindani unakuwa mkubwa sana kwa Ulaya kule, lakini kuna kwa ushindani wake wa Ulaya na kwa nyetu kushindana kwa njia ya mazoezi and fitness, ile umeji kumshawishi mwalimu kwenye kiwanja cha mazoezi ili aweze kupata nafasi. Lakini kwa tusio kaka. Kwa nini? Yaani ile mtu kabidi atumie njia ya kitu kizima. Yaani kama sio ushauri. Unajua kuna ile mtu anakuta kiongozi na kwa binadamu anakuangalia anasema wewe unaweseka. Huyu mbona hapa anapaishaje? Maana kuna matukio yanatokea hapa, mtu kapaisha mpaka anashangaa, ndo huyu anapaisha ndo huyu. Alafu watu wakiwaza kule alipokuwepo kuna mgoli alifunga magumu na huyu anapaishaje hapa huyu? Kiongozi akamfuata na mbona anasikiliza huko kwenu vipi? Watu wapo. Bana mimi watu wapo nenda nyumbani kajishughulikie.
mambo mazito hapa, nenda nyumbani. Kiongozi anamwambia mchezaji? Ah, kiongozi katoa guide, nenda nyumbani kajishughulikie mambo mazito hapa. Pawezi. Mambo kafunga safari mpaka na nini. Wapi? Umalila. Wapi? Aha, la dili. Ah, yote kukitaja nchi ya South Africa. Hapo sikama makamani bwana. Ya South kaka mambo mpaka pale. Aliyakuta pale mamba mazito. Akataki kurudi mamba. Afahamu sana mkataba miaka miwili. Du. Sasa hataki kurudi kwani ameona wanataka kumtoa kafara au? Mazito kamboka. Ndio yapi? Tukaona nyabebeke mwalimu mama alikuwa mazito. Mazito gunio la msumari hilo bwana momo. Ni kitu tunapunguza nenda. Ah, tutayapunguza punguza. Hatuyamalizi. Eh, ah, tutapunguza wewe nenda. Vuli tu. Akafikia sababu. Du. Kwa sababu pa kidogo mala. Huyo ambaye kizuizi kaondoka zake mkataba umeisha. Ah. Eh. Au kuongeza. Ah, mwingine za mkataba umeisha kaondoka zake. Yule ambaye ndo alikuwa anafanya maajabu. Ile full package ataipata ile. Ah. Eh, ile nje na ndani ile. Ya sasa bado kipengele kuna wamba ndo ile nafasi yake za wamba ndo wa nyumbani sasa. Wanaitaka. Ndio wanaitaka hiyo mambo anaambia. Anaambia eh. Anaambia anachukua mazito. Chukupa. Unajua ndio sema ndio hivyo, ndio tengine hali lugha lakini ningepiga lugha la zungumza Kizimbabwe. Sports Arena.